This one people usually ignore, wanasema ah, hiyo haina haja. County approvals. Always have county approvals for your project. Why? People wanaambiwanga sometime, ah, this guy akija utampatia tu 500, but what you will not realize, wakikuja tayari utapatia like 1,000, wakuja wapatia 3,000. And they usually know that mtu anajenga ni mtu amejipanga, so ako na kakitu. So, wale wenye watakuja this time, si wenye watarudi. Wanaenda wanaambia their colleagues, pale kuna kamradi, so, and then mpitie hapo. Au wenye watakuja, watakuja hiyo siku, si wenye watarudi. So they will keep on coming and coming. Project ishafika mbali, hawezi rudi enda kutafuta approval, utakulwa pesa na it will be very expensive. So the best thing to do, enda kwa county, patiana plan, ufanyue hesabu, ulipe. Have start your project when you have all the approvals in place in your custody.